ya kijiri katika usimamizi wa soka, rais wa shirikisho la kandanda nchini Nick Mwendwa amekamatwa leo alasiri. Mwendwa amekamatwa na maafisa wa polisi na kufikishwa katika makao makuu ya DCI. Alikochukua muda wa zaidi ya saa 3 akihojiwa kwa madai ya ubadhirifu wa fedha za FKF miongoni mwa makosa mengine. Mtazamaji wetu, hivi sasa tunajiunga moja kwa moja na mwanahabari wetu Seth Olale atujuze mengi yanayozunguka kukamatwa kwa Mwendwa. Naam Seth, asante kwa kujiunga nasi. Hebu tujuze, je, ni makosa gani haswa aliyokamatwa nayo Nick? Naam, na Seth, kabla hujatujibu hilo, hebu tujuze pia, tunafahamishwa kwamba amekamatwa katika hali ya vurugu mechi, yani kulikuwa na mshike mshike hivi. Hali ilikuwa vipi? Je, umeweza kuzungumza naye aweza kujitetea? Tujuze hayo yote. Naam, taarifa tunayopata hivi sasa ni kwamba mwenyekiti wa shirikisho la kandanda nchini FKF Nick Mwendwa hivi sasa anaelekezwa katika kituo cha polisi ambacho bado hakijabainika. Ni taarifa ambayo tumeweza kupata kutoka kwa undani wa idara ya upelelezi nchini DCI, kwa kwamba tuko nje ya makao kuu ya idara ya upelelezi DCI, na ni hapa ndipo Nick Mwendwa aliweza kufikishwa masaa machache yaliyopita na maafisa wa upelelezi kutoka DCI. Kukamatwa kwake kuna jiri takriban masaa 24 baada ya waziri wa michezo Amina Mohamed kutangaza kwamba amefutilia mbali kamati ya mashirikisho la FKF na kubuni kamati maalum ambayo itaangazia masuala ya kandanda nchini. Lakini taarifa tunayopata hivi sasa ni kwamba Nick Mwendwa ameweza kutolewa hapa katika makao makuu ya DCI na anapelekwa moja kwa moja katika kituo cha polisi. Tutaweza tukubaini ni kituo gani hicho cha polisi. Nakumbuka kwamba Nick Mwendwa aliweza kufika hapa akiwa peke yake, amekamatwa, na baadaye wakili wake Victor aliweza kufika hapa pale pale vile vile na wandani wake kutoka shirikisho la FKF. Kwa hivyo ni jambo ambalo tunafuatilia kwa karibu na tutakujiza tu mtazamaji kile kinachojiri kutokana na kukamatwa kwake Nick Mwendwa, ambaye alikuwa ama ni mwenyekiti wa shirika la FKF, shirika hilo la kandanda nchini. Sana mwanahabari wetu Seth Olale yuko pale hadi mwendo wa saa 3 kutujuza mengi. Kumbuka haya najiri ni kama siku 3-4-5 hivi, ambapo yule aliyekuwa rais wa shirikisho hili Sam Nyamwea akaomba kwamba serikali ivunjilie mbali FKF, na kweli inaonekana ikafanyika hivyo. Kwa hivyo kuna siasa ndani, vurugu mechi, patashika. Hapo jana alisema kwamba yeye habanduki, lakini leo akabanduliwa. Na ndo hayo.